إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أحبتي في الله كما كوايديت وتنانزنكم حبيدي الله سبحانه katika neema zake na fadhila yake juu yetu subhana tukitarajia tuzidishe la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Na wakumbusha mara kwa mara kila neema ukikua ndani yake ukishukuru na ukaihifadhi kwa taa ukaepukana na maasiya, hiyo neema itadumu. Na kila neema ambayo itashukuriwa kwa maneno wala kwa vitendo ni sababu ya hiyo neema kuondoka na kufurano neema. Sawa neema ya familia au neema ya afya au neema ya dini au neema ya amani, aina yote ya neema ikishukuriwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno na pia amali zako zikakuwa yenye kuonesha unamshukuru Allah kwa mikono yako, miguu yako, macho yako, viungo vyako, unafanya yale inamridisha Allah subhana, ni sababu ya hiyo neema kudumu na kuenea na Allah kuweka baraka. Ama hiyo neema huko ndani yake ukikuwa mtu wa kulalamika kila saa, shakawa, malalamishi, ni kufaranu neema. Na Allah akiona ushukuru kila saa unalalamika, anakuondosha hiyo neema. Ni kufaranu neema. Sawa kana tunamhimidi Allah azza wa jalla, alhamdulillah ala kulli hal. ثانيا تنصلي امته محمد صلى الله عليه واله وصحبه وسلم نالا ambaye ningependa tunasihiane kwa imda baada ya ikhwa kutoa nasaih tofauti tofauti msharaka yale ambaye ningependa muda jana haikunikubalia na sisi watu wa sunna tunapenda khutba iwe fupi, isikuwe refu. Na hivyo ndio vile inavyoashiria hadith asiha tokana kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Jana tulizungumzia kuhusiana na hii mwezi ambaye tuko ndani yake. Na tukataja ibada ya siyam kumbushana kwa tasua na ashura na baadhi ya masail ambayo inahusiana na siyam na somo za sunna na thawabu ile ndani yake. Na wala alhamdu hapa karibu wote leo Allah ametuwafikisha tuko juu ya siyam, na hii ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tutazungumzia kuhusiana na somo mbali mtazungumzia aya ambayo inazungumzia hii mwezi. Qala subhana
إن عدة الشهور عند الله إثنى عشر شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين يوندو بإذن الله تبارك وتعالى nitapenda kuzungumzia insha Allahu ta'ala na sio yote sehemu katika aya ndio maksudi hii mwezi ambaye tuko ndani yake ni katika ashurul hurum ambaye ashurul hurum ni dhulqa'da dhulhijja محرم ناني نرجب موزي زعالة كمنا نني كنا موزي نني أمباي لكتك أشهر الحروب منها أربعة الحروب فسكتك أشهر الحروب هي موزي ومحرم يكون دانياك na hii mwezi Allah Azza wa Jal ni mwanzo wa mwezi ni 12 mwezi wa kwanza ni hii ambaye ni katika ashurul hurum yani muislamu inatakana ajiepushe na jambo ambaye ni haram kadhalika mwaka inaisha na dhulhijja ni katika ashurul hurum Sasa wewe Muislamu tangu mwaka inaanza paka mwaka inaisha jiepushe na jambo zote za haram. Kaulan na fi'lan jiepushe na maneno ya haram na vitendo za haram. Mwezi zote nitakana ujiepushe na haram na jambo zote za haram. Ama hurma ya hii mwezi na dhulma ambayo mtu anafanya katika hii mwezi ni zaidi. Yodo itakuwa yale ambayo tutakumbushana inshallah kwa imda. Baada ya kufahamu ashurul hurum ambaye ni dhulqa'da, dhulhijja, muharram na rajab mwezi tatu zinafuatana dhulqa'da, dhulhijja, hizo 11, 12 na muharram mwezi wa kwanza. Alafu hizi ziko zinafuatana kisha rajab. Hizi mwezi ni katika ashurul hurum. Allah amesema tusidhulumu nafsi zetu ndani yake. Na hiyo ndio yale ambayo nitazungumzia inshallah. فلا تظلموا فيهن انفسكم هيفاي كظلموا نفسي yako ndani ya hizi mwezi هيفاي كظلموا نفسي yako ndani ya hii mwezi hizi mwezi ikiwemo hii mwezi ambayo ni muharram bali mtume sallama mwenyewe ameita shahrullah almuharram afdalu siyam ba'da ramadan ha shahrullah almuharram وافضل الصلاه بعد الفريضه صلاه الليل katika ashur al-hurum ambayo Allah azza wa jalla pia ameifanyia idhafa kwa nafsi yake subhanahu wa ta'ala mtu ameifanyia idhafa kwa Allah azza wa jalla shahrullah al-muharram mwezi wa Allah mwezi zote ni za Allah lakini ukisikia shahrullah hi tashrifan na makana hii mwezi شهر الله المحرم sasa ikhwani fillah kuna watu wanajitahidi wala alhamdu na siyam lakini bado katika kudhulumu nafsi zao ba anadhulumu nafsi yake Allah ametukataza kudhulumu nafsi zetu tutataja aina za dhulma insha Allah taala usidhulumu nafsi yako ya Abdullah wa ya amat Allah na shirki قال سبحانه ان الشرك لظلم عظيم شركي ظلمه اليكبوا وشركينا
ni dhulma kubwa. Sasa Muislamu haifai kudhulumu nafsi yake na ushirikina. Asifanye shirki ya maneno au ya vitendo au ya akida au mifano zake. Shirki, kuna shirki kubwa na kuna shirki ndogo. Jiepushe na aina zote za shirki, kwa sababu shirki ni dhulma kubwa. Inna shirka la dhulmun azim. Na shirki madhara yake ni mengi duniani na akhera. Madhara ya shirki ni mengi kwa mtu duniani na akhera. Mtakikuwa mshirikina, shirkun akbar, akatika hatari. Hata ifai umuozeshe msichana wa Kiislamu mushrik. Na kama ni mzee hakui wali ya binti yake maadamu ni mshirikina, shirki hilo kubwa. Kama ni mwanaume atumuozeshe Muislamu binti wa Kiislamu, na kama ni mzee haozeshwi, harisi wala harisi kwa sababu ni kafiri. Akichinja dhabiha yake haikuliwi, kichinjo chake haikuliwi kwa sababu ni mushrik. Akifa kwa shirki ambaye ni kubwa, haoshwi wala akafiniwi wala azikwi katika makabir ya Waislamu duniani. Akhira kufa katika hali ya shirki ni sababu ya kutosamehewa dhambi yake. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah azza wa jalla hawezi msamehea yule aliyekufa na shirki, lakini atasamehea madhambi mengine tofauti na shirki. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih. Na yeye akikufa na shirki, ama akifanya shirki akatubu akikuwa na uhai, Allah azza wa jalla yaghfiru dhunuba jami'a. Ama akikufa na shirki hawezi samehe. Qala subhana innahu man yushrik billah faqad harrama Allah alayhi al-janna wa ma'wahu an-nar wa ma lil-zalimin min ansar. Innahu man yushrik billah, ana yushrikisha Allah azza wa jalla, faqad harrama Allah alayhi al-janna, ala memharamishia pepo wa ma'wahu, na sehemu yake ni moto. Wal iyadhu billah, na hakuna mtu anaweza mnusuru ila aliyekufa na ushiriki. Ya ayu alladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati yawmun la bay'un fihi wala khullatu wala shafa'a wal kafiruna humul zalimun fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Akikufa mtu na shirki iliyokubwa, baba wala mama wala ndugu wala yote ambaye anaweza fanya shafa'a, hawezi kufanya shafa'a. Tumeelewana? Tena wala watume wala malaika, kwa sababu waja wema wanafanya shafa'a, na kadhalika malaika, kadhalika pia Allah azza wa jalla, vile imekuja hadithu sahiha. Lakini mtu akifanya shirki, hakuna mtu anaweza msaidia eti mtoeni kwa motoni maadamu amekufa na shirki. Hapana, sababu wale ambao watafanya shafa'a, la budda illa min ba'di an ya'zana Allah liman yasha'u wa yarda, la budda min al-idhn na ridha. Sasa Allah hawezi ridhia na kufuru, na shirki ni katika kufuru. Wala yarda li'ibadihi al-kufr, Allah ridhina kufr. Sasa ikhwani fillah, madhara ya shirki ni kubwa. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allah alayhi al-janna, janna ni haramu kwake. Wa ma wahu an-nar, na sehemu yake ni moto. Wa ma lidh-dhalimin min ansar, Allah kamita pia dhalim, kwa sababu shirki ni katika dhulma. Inna ash-shirka la dhulmun adhim, dhulma katika dhulma kubwa ni ushirikina. Lakini leo watu wengine wanaona huyu amenibia, huyu amenyamaza, amenipiga, amenidhulumu, hiyo ni katika dhulma. Lakini dhulma ile kubwa ni shirki. Ena, kuvuka mipaka kupeleka ibada sehemu ambayo haistahili. Sasa ikhwani fillah, mathalan janna na nar, na ridha ya Allah na ghadhabu ya Allah. Watu wa imani na tauhid Allah anaridhia nao, na watu wa kufuru, watu wa shirki Allah ridhi na wao, Allah awapendi subhanahu wa ta'ala.
na washirikina ni wajinga ambao wamewaacha tauhid. Waman yarghab an millati Ibrahim illa man safiha nafsa wa laqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirati la min as-salihin. Kuachana na mila ya tauhid, tumeelewana, basi ni masala ya ujinga. Washirikina ikhwani ni watu, Allah amesema innamal mushrikuna najas, najasa ambayo mnajua ya maanawi, kalbi yao chafu. Tamtakia mimi ni msafi maadamu katika shirki, bado ni mchafu. Ni waja ambao, watu ambao Allah anawachukia. Innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul barid, watu wa shari. Sasa ya Abdallah, ndani ya ashhurul hurum usidhulumu nafsi yako na shirki. Allah amekataza tudhulumu nafsi zetu na ushirikina, subhanahu wa ta'ala. Tusidhulumu nafsi yetu, msidhulumu nafsi yenu ndani ya hizi ashhurul hurum, na katika dhulma ni ushirikina. Madhara yake ni makubwa duniani na akhera. Na hapa tuwezi kutaja adilla min alkitabi wa sunna kwa sababu muda ni mrefu, muda itakuwa mrefu. Lakini sisi tutaka tupitie tu juu ya baadhi ya vitu ambayo nitakana tujiepushe ndani yake. Miongoni mwao ni hiyo ambayo ni shirki. Usidhulumu nafsi yako ya Abdallah wa ya amatallah na ushiriki. Tekeleza haki ya Allah, mnajua haqullah lil ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Hadithi ya Muadh radhiyallahu anhu fi sahihi, haki ya Allah juu yetu ni tumwabudu na tusimshirikishe chochote. Wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a. Mje itakana muabudu Allah na asimshirikishe na chochote. Hiyo ndio lengo tumeumbwa. Wa ma khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Sasa tumwabudu Allah azza wa jalla na tusimshirikishe Allah na chochote, na chochote subhanahu wa ta'ala kwa ibada yake jalla wa ala. Al-ibada ismun jami'un li kulli ma yuhibbu Allah wa yardah min al-aqwal wal af'al adh-dhahira wal batin. Sasa ya Abdallah, ndani ya ashhurul hurum, na ndani ya mwezi ambao ni muharram, usifanye jambo la haram ambalo ni ushirikina. Usidhulumu nafsi yako na shirki, tumeelewana. Usichafue ibada zako na shirki. Ukifanya ushirikina ni sababu ya amali yako kubatilika. Walau asharaku la hadithu anhum ma kanu ya'malun. Alaki zumzi anbiya wa kifanya shirki sababu ya kubatilisha amali zao. Je, wahi qala subhana wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takuna min al-khasirin. Shirki ikhwani fillah shirkun akbar, yala ambayo kubatilisha amali ya mja, kuibatilisha amali yake. Madhara ya shirki ni nini? Nasiha ya kwanza katika mwezi, tusidhulumu nafsi yetu na shirki. Shirki ni dhulma, na Allah ametukataza tufanye dhulma na tulusta na tudhulumu nafsi zetu katika hizi ashhurul hurum. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, sidhulumu nafsi yako ndani ya hizi mwezi ashhurul hurum, na shirki ni katika dhulma. Jambo ya pili, ikhwani fillah, tujiepushe na bid'a katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwezi na mwezi zingine. Kadhalika shirki ndani ya mwezi na mwezi zingine, zote ushirikina haifai. Kadhalika tujiepushe na bid'a ndani ya mwezi na ndani ya mwezi zingine. Allah ametuambia wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Yale mtu ametuletea tufate, yale ametukataza tuachane nayo. Ametukujia na sunna, tufate sunna. Walladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qabl la fi dhalalin mubin. Hikma ma'na sunna, ametukujia nayo alayhi salatu wasalam. Sayyim yakuruni quran sunna يا الذين امنوا اطيعوا الله واطيعوا الرسول الامر منكم فان تنازعتم في شيء فردوه الى الله والرسول ان كنتم تؤمنون بالله واليوم الاخر ذلك خير واحسن تاويلا. يا اخواني في الله،
turudie sunna na tushikamane na sunna ya kwanza, tushikamane na tauhid, tujiepushe na shirki katika hii mwezi. Tuanze hii mwaka 1442 tauhidi, kama ulikuwa naendelea, na kama ulikuwa nayo huko katika shirki, wachana ushirikina, anza tauhidi, tubu kwa Allah, fanya istighfar, kuwa muwahhid, sio mushriki. Wewe kila mwaka unabaki kwa shirki, belelika, unaenda umri yako inapungua, unaenda kukutana na Mola wako, wachana na shirki. Mpaka lini udumu ndani ya shirki? Jambo la pili, mpaka lini ushike bid'a na ukazane juu ya bid'a? Wachana na bid'a, tubu kwa Allah azza wa jalla, rudi kwa sunna. Hii nasiha tunakupatia, jiepushe na jambo haramu, kwa sababu bid'a ni jambo ya haramu, na utakuwa umedhulumu nafsi yako kufanya bid'a. Tumeelewana? Kwa sababu kuna bid'a ambayo ni mukaffara na kuna bid'a ambayo ni mufasika. Jiepushe na bid'a katika aina za dhulma na dhunube na maasi. Tumeelewana? Ishiki, usidhulumu nafsi yako ya Abdallah, kwa sababu dhulma kuna ile baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala ni shirki. Umeelewana? Kuna ile unadhulumu nafsi yako mwenyewe, wewe mwenyewe unadhulumu nafsi yako. Unadhulumu nafsi yako vipi? Unafanya vitu ambaye itakuangamiza. Bid'a ni maangamio. Bid'a ni sharri, itakuangamiza. Allah adhulumu yoyote, sisi ndio tunadhulumu nafsi yetu. Wala yadhlimu rabbuka ahada. Wama dhalamahumullah walakin kanu anfusahum yadhlimu. Allah adhulumu yoyote. Watu ndio wanadhulumu nafsi yao wenyewe. Na wanadhulumu nafsi yao na nini? Na bid'a, na mikhalafat, na maasi, na dhunub. Wewe unadhulumu nafsi yako, unadhulumu nafsi yako. Hii nafsi yako hii itachomwa, itaangamia, itaingia moto. Unaiangamiza nafsi yako, unaipeleka kwa hatari. Unajua hadithi ya Irbad ibn Sariya, hadithi mahali shahid salama katalu lizwa asafa, fa inna man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعد تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواذج وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة نكون زيادة وكل ضلالة في النار. فإخواني في الله أزوشي كديني الله بدعة لو بدعة أزوشي ونزوع كديني الله عز وجل بنا أزوية كديني الله na Allah ameshaka milisha dini yake. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Na alikuwa anataja Imam Malik rahimahullah, ametaja Imam Shatibi katika al-i'tisami athar ambayo ni sahih. Man ibtada'a fi al-islam bid'atan yaraha hasanan faqad za'ama anna Muhammadan khana ar-risala. Lian Allah azza wa jalla yaqul al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Dini imekamilika. Anaezua kwa dini ya Allah subhanahu, baada Allah kusema imekamilika, basi huyo mtu anadai ya kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam fanya khiana, hajafikisha dini ya Allah. Na hii ni hatari, wallahi mtu anafikisha dini. Balagha risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma salawatu rabbi wasalamu alayhi. Sasa wewe ndio unaongeza vitu katika dini, dini imekamilika. Am lahum shuraka'u shar'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Wewe ina sheria unatoa wapi? Ufati Qur'ani, ufati sunna. Hii jambo halali haramu unapata wapi? Unatoa wapi? Wachana na vitu ambaye hakuna ndani ya Qur'ani na sunna. Hii ni kudhulumu nafsi yako. Bid'a. Maja fi hadithi ya Jabir. Tumelewana. Katika maneno ya Mtume sallam. Wa sharra al-umuri muhdathatuha. Wa sharra al-umuri muhdathatuha. Wa kulla muhdathatin bid'a. Wa kulla bid'atin dhalal. Mtume sallallahu alayhi wasallam aita bid'a, hadithi ya Jabir sahih Muslim, hadithi ya Arbad ibn Sariya katika Sunan. Sasa bid'a mtume ameita ni shari, bid'a ni uzushi, bid'a kwa dini ya Allah azza wa jalla ni shari, bid'a ni sababu ya dhalala na upotevu, bid'a ni sababu itampelekea mtu nar jahannam adhab liyad bid'a. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. وكخالف سنة نموينين دو السلف مشواكو نموت والعياذ بالله وتطامبيو نجياكو لكن مشواكو نموت. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. يا أخي مثلا جنة نار، مثلا نعيم نعذاب، مثلا خير نشاري،
Usidhulumu nafsi yako ndani ya hii mwaka na ndani ya hii mwezi na milele, usidhulumu nafsi yako na bid'a. Bid'a ni shari, bid'a ni dhalala, bid'a ni sababu ya kumpelekea mtu motoni wal iyad billah na nari ya Allah azza wa jalla, na kujutia siku ya kiyama wa yawma ya'udhu dhalim ala yadayhi yaqulu ya laytani takhathu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laytani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dhikri ba'da in ja'ani wa kana shaytan insani khadul. Sasa ikhwani fillah, tusidhulumu nafsi yetu na bid'a, na tumekuwa tunatahadharisha usiku na mchana na uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jitahidi wewe umekufa, wewe ni muislamu na juu ya sunna. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Usikufe wewe ni mushrikina, wewe ni kafir, wewe ni mubtadi, kufa wewe ni muislamu, wewe ni mtu wa sunna. Ena na Imam Ahmad rahimahullah katika kalamu yake nzuri alikuwa anasema rahimahullah, ametaja Imam Dhahabi rahimahullah katika Siyar Alam an-Nubala, man mata ala al-islam wa sunna faqad mata ala al-khair kulli. Hatujui mwaka gani tukakufa. Wama tadri nafsun madha taksibu ghadan wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, hujui utakufa kwa ardhi gani, siku gani, mwaka gani, mwezi gani. Sasa ya Abdallah, hii mwaka ambayo Allah amekujalia afya na siha, uko ndani yake 1442, usianze kuichafua na shirki na bid'a. Kama ulikuwa mtu wa ushirikina, tunakupatia nasiha hii. Nasiha min akhin lakum min muhibbin lakum, anayewapendea khair, usianze na shirki. Mwaka mpya sheikh, unaanza tena na ushirikina, hiyo miaka yote shirki, tena saa hizi unaanza na shirki, unaendelea na shirki, unaendelea na bid'a, utachange nini? Mata utaacha shirki? Mata utaacha hirizi ya shingo na matumbo na miguu? Mata utaacha kwenda kwa waganga na wachawi? Mata utawategemea siyekuwa Allah azza wa jalla? Ila mata utatufu makaburi? Ila mata utaomba siyekuwa Allah? Ila mata utachinjia siyekuwa Allah azza wa jalla? Ila mata? Mpaka lini? Mpaka ukutane na kaburini ufe? Bilika saizi wallah. Kufa kwa Uislamu, kufa kwa sunna, hiyo ndio husnul khatima. Man mata ala al-islam wa sunna faqad mata ala al-khair kulli, atakufa juu ya Uislamu, atakufa juu ya sunna, amekufa kwa khair yote wallahi. Khair, wewe ni muislamu, wewe ni mtu wa sunna. Na Imam Ahmad rahimahullah ametaja Ibn Asakir bi athar, mnajua katika tarikh Dimashq, كان رحمه الله يطيل السكوت فإذا تكلم قال اللهم أمتنا على الإسلام والسنة. الله تفيش جوية الإسلام نتفيش جوية السنة. وقال رجل يا أبا عبد الرحمن يا أبا عبد الله, وقال رجل أحياك الله أحياك الله يا أبا عبد الله على الإسلام قال والسن. كنا متى لمن بها امام احمد بن حنبل ابو عبد الله رحمه الله تعالى امام اهل السنه, اي بابا يا عبد الله الله اكفاتيه حي, يعني اكفاتيه عمري, انا مومبيه دعاء حياك الله, انت تقول حياك الله يعني انا اقوم بها عمري, لكن يا كمومبيه كو اسلام امام احمد بن حنبل كمونجزيه كما والسنه اي توشلذي توني كو اسلام نيزا كو اسلام نموت بدعاء. Akamwambia wa sunna, na sunna nikuwe muislamu na nikuwe mtu wa sunna, nisikuwe muislamu na mtu wa bid'a, nikuwe muislamu lakini mtu muislamu wa sunna. Ena nasema Fadhil ibn Iyadh, tuba liman mata ala al-islam wa sunna masala falah na khair na janna bi idhnillah, kwa yule ambaye amekufa juu ya uislamu na sunna. Nataja mambo la kayu athar katika sharh i'tiqad al-sunnah wal-jamaa. طوبى لمن مات على الاسلام والسنه. قال مثلا امام الهروي رحمه الله تدام الكلام كلام امام مالك رحمه الله في انا اسمع رحمه الله, من مات على الاسلام على الاسلام والسنه فليبشر, ولا ان با تكف جوه الاسلام نا تكف جوه السنه باسي بشاره جوه yake. ايي watu usiku na mchana tunawaambia na tunawaita kwa tauhid na tunawaita kwa sunna
na hiyo ni wajibu yetu kufikisha dini ya Allah azza katika mlango ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya walitakum minkum umma yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar tumeelewa wa ulaika humul muflihun wal mu'minuna wal mu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar kuntum khayra umma ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وقال عليه الصلاة والسلام من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك ضعف الإيمان خرجه مسلم حديث أبو سعيد الخدري كوندوش منكر كمانينو kwa mikono au kwa ulimi au kuchia cha kalbi na hiyo ndio imani ya imani dhaifu dhalika dhaifu lim na mnajua kalam yenye watu wa sunna muite watu wa sunna watu wa katika bid'a na mtu ajue anaangamiza nafsi yake na mwingine anaita watu kwa bid'a ana wafasi wengi ajue anajibebesha mamzigo yahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyama wa min awzari alladhina yudhilluna bighairi ilm ala sama yazirun wewe unabeba unaona tu watu wako wengi unabeba madhambi wale watu wanaoita katika bid'a ena utabeba dhambi hata utapata dhambi ya da'wa ila al-batil na kadhalika wale watu waliokufuata katika batil waman da'a ila dhalala kana alayhi al-ithmu thulathan man tabi'a la yanqusu dhalika min athamihim shay'a kharaja wa fi hadith abu huraira sasa unataka kupata atha yani unaita watu katika bid'a ana laka nasih ila mata ninaogopa mimi ni shekhe mimi ni imam ya kakadha nimeita watu katika bid'a atubu ila Allah azza wa jalla naweke tauba yako alanan na utaraja warujuu ila alhaqi fadila sema nilikuwa katika bid'a katika hizbia lakini tubtu ila Allah azza wa jalla nimewachana bid'a nimewachana uhizbia haitakudhuru wala haitakudhalisha mbali utaunuka Allah ndio mwenye kuunua subhana yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat jiweke chini na wale ambao wanafuata bid'a na wanafanya bid'a hizo ibada haitasihi qala alayhi salatu wasalam man ahdatha fi amrina hadha dalay saminu fa warada kharaja hadith aish na imekuja sahih muslim vile vile na mtaji imam al-bukhari ta'liqan man amila amalan laysa alayhi amruna fa warad wani wanazua kwa dini ya Allah ile amali ambayo unafanya itakubalika sasa ibada gani ufanye na ikubariki kwa sababu shuruti za ibada ili sihi inahitaji wewe muislamu inahitaji ikhlas na inahitaji mutabaa iwe juu ya sunna sasa haja gani ufanye siyam salawat aina tofauti za ibada ambayo haitakubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala mbona ujitaabishe mbona mizigo punguza mizigo kwa nafsi yako fanya ibada ili sihi ili ikubalika na Allah subhanahu wa ta'ala anayeridhia naye hii ndio nasihi na yenye watu wa sunna na wasihi tuite watu kwa sunna kuna watu wanapenda khairi lakini hawajajua njia khairi wanapenda khairi wallah lakini hawajapata watu wa kuwaelekeza kwa khairi intakana wewe umuite kwa khairi umuite kwa sunna umtahadharishe na bid'a na watu wengi wallah isipokuwa watu wa inad na kibr na nini lakini watu waja wa Allah wakisikia maneno ya Allah na maneno ya mtume wanafuata lakini wanataka mtu wa kuwaelekeza na kuwaelimisha na kuwafahamisha na kusubiri katika kuwafundisha usichoke akhi hiyo ndio khair tumeelewana hiyo ndio khair kuita watu kwa sunna kufufua sunna zilikuwa imesaulika kwa mavijiji na makaria wewe utakana uzifufue na utahadharishe bid'a ambayo watu wanaona ndio dini ambayo sio dini hii sio dini kwa sababu bid'a ikiingia sunna inaondoka jua hili na kuna kalamu nzuri ametaja Imam Malik rahimahullah anasema ma qallatil athar fi qaumin illa kathara fihim alahwa hakuna wakati tafungua athar hadathana wa akhbarana hakuna kijiji ambaye tafungua sunna na watu wa sunna isipokuwa itakithiri bid'a na shirki na hawa na matamani ma qallatil athar fi qaumin illa kathara fihim alahwa hakuna mahali tapungua hadathana wa akhbarana athar salafia
isipokuwa sehemu itajaa hawa na matamanio na kila wakal. Kama hakuna aya na hadithi, unategemea nini? Unategemea nini? Hawa matamanio. Niliambiwa nadhania, nafikiria, nasikia, kwa sababu imepungua athar, imepungua hadithi, imepungua qala Allah, imepungua qala Rasulullah, imepungua qala salafu. Kwa hizo vijiji sasa inazidi bidaa. Sasa watu wa sunna nyinyi, ndio Allah azza wa jalla anawajalia kuwafufua watu, kuwatoa watu katika jahili, kwa sababu shirki ni mauti. Unajua bidaa ni mauti, hawa ni maangamio, uhai ni Uislamu na sunna. Faman yuridi Allahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam waman yuridi an yudhilla yaj'al sadrahu dayiqan harajan ka'annama yas'adu fis samaa. Tauhidi na sunna na ilmu ndio nuru na mwangaza, ndio uhai. Dafuwali biyala kutahimu Allah, inna lillahi ibadan yuhyi bihimul ibad wal bilad. Ala kuna waja, inna lillahi ibadan yuhyi bihimul ibad wal bilad. Kuna watu Allah anawatumia kuifanyia uhai katika mjitamaa. Watu watoki katika giza shirki, giza bid'a, giza mikhalafati na maasi. Nani hao? Hawa nani? Wahum ahlu sunna, wahum ashabu sunna. Hawa ni watu gani? Hawa ni watu wa sunna. Popote ambao watapatikana, unaona nuru ya tauhid, nuru ya sunna, nuru ya haki, nuru ya ilm. Inaondoka giza ya jahil, giza ya shirki, giza. Unajua watu katika giza, wallahi dhulumatu ba'dha fawqa ba'd, giza wallahi. Nani wanahitaji kuwatoa kule? Ahli sunna baada ya Allah azza wa jalla. Hidayah ad-dalala wal bayan wal irshad amma tawfiq lillahi subhanahu wa ta'ala. Ona jayi na Allah kiongoza mtu mmoja, akhi la yadi Allah bika rajulan wahidan khairun laka min humri an'am. Kharaja katika Bukhari na Muslim hadith ya Talib ibn Sa'd al-Sa'id radhiya anhu. Tuba nabi Ali kata na mtuma Khaybar, Allah kimuhidi mtu mmoja kabla hujapigana waite kwa Uislamu. Elewana kishajizia ndio vita, lakini anza na Uislamu, na Allah akiongoza mtu mmoja ni bora kuliko ngamienye kule. Hidayah dhatu dalala wal bayan wal irshad. Ya ikhwani, tuite watu kwa tauhid, tuite watu kwa sunna, tuite watu kwa manhaj ya khair. Na ukifata njia ya sunna ya Uislamu, taabu ya kufata falah na khair duniani na akhirah. Allah qala shaykh al-islam tayyib hati min hadhihi sunna, faman salaka tariqa al-sunna istaqama qawluhu wa kana min ahli al-haq, min ahli al-haq wal-istiqamati wal-i'tidal wa illa hasala fi jahli wa kadhibin wa naqsin wa tanaqub. Atayfata njia ya sunna, faman salaka tariq al-sunna, atayfata njia ya al-sunna istaqama qawluhu. Maneno yake tanyoka kwa sababu ni maneno ya aya na hadithi. Istaqama qawluhu wa kana min ahli al-haq wal-istiqamati wal-i'tidal. Atakuwa mtu wa haki na istiqama. Mtu wa sunna ndio mtu wa istiqama. Ule mwingine ni maji maji, hamna kitu kule. Pinda, pinda wallahi. Mtu wa bid'a amepinda, apenda asipende amepinda. Unajua walmu'ridu 'ala at-tauhid mushriku shamaba, walmu'ridu 'ala as-sunna mubtadi'u shamaba. Tabida amepinda. Hata akijipendekeza ni ndio niko sawa, ni katika jihad kuna khalis sunna. Hata kwa istiqama. Kama mtu atashikamana na njia ya sunna istiqama qawlu wa kana min al-haq wal istiqamati wal i'tidal wa illa hasala fi jahlin wa kadhibin wa naqsin wa tanaqub. Hasa ndio al-bid'ah muruke ruke tu, lakini umma itakuja kujua bongo tu. Hakuna mtu wa bid'ah isipokuwa ni jiongo. Siku miongoni mwa siku atakamatwa na uongo wake. Kadha nimesema mtume amesema aya, kuna mavitabu zimesema uongo mongo. Kuna Mamul Wadi'i rahimahullah alikuwa anasema hakuna mleteni hizbi moja au mtu bid'a ambaye sio muongo, leteni moja ambaye sio kadhabu. Kadhabu utacheza chezea watu watasoma, shekhi utajulikana, leka taku taraja taraja itakuwa fadhila. Rudi kwa sunna. Wale wanafunzi unawafundisha bid'a na ile vijiji, wataenda sehemu nchi tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti, watajua sunna, atakwambia ulitudanganya, tumejua haki. Sasa taraja watu wa bid'a, mtu atuacha sunna ataanza katika kadhib, jahil, tanaqub. Maneno yake inagongana gongana hivi, ama al-sunna qala Allah qala sunna, kuna siku maneno itagongana, kuna uongo. Leo ukimkuta kesho kumkuta kesho kuta kumkuta, maneno yake ni moja. Al-sunna wageuke, hawana talawun fi din,
Ibn Taymiyyah anasema ya sa'ili an madhhabi wa aqidati ruziqa alhuda man lilhidayati yas'alu isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yansani anhu wa la yatabaddalu. Ahlu sunna ma yatabaddalun, si watu wa laflafa kugeuka geuka hivi rangi 20 kwa dini, manhaji 20, manhaji yao ni moja kwa sababu haki ni moja na njia jana ni moja. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum waswakum bi la'allakum tattaqun. Ihdina sirata almustaqim, wewe uko na njia 100 na akida ila tofautiana 100 na gongana, geuka. Watasunna njia ni moja ya kuenda janna, zilizo zingine ni dalalati na motoni wal iyad billah. Nani watu wa sunna? Itani watu wa sunna. Unajua kalamu ya Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu anasema nini? Wal rajulu min ahli sunnati yad'u ila sunna wa yanha anil bid'ati. Na mtu wa sunna anaita watu kwa sunna na anawakataza bid'a. رضي الله عنه وارضاه. الاثر الصحيح لتاج امام اللكائي كشرح العقيده للسنه جماعه يا شيخ الاسلام تيمي اناسما والمسلم يجتهد في احياء السنن واماته البدع. نسيت تحذير شباب السيكو يا ليوي كنا بعد البدع الروافض. الروافض كانوا الكفار عليه من الله ما يستحقون يسيكو ونجكتكتا ونجغونغونغ عاشورا ونعوذوني هبا. Hawa ni watu wa bid'a. Hawa. Na hawa rawasu bid'a yao ni mukaffira. Tusi wafate. Mubtabi'a. Bullal. Watu wa shari. Hawa rafadha. Rawasu. Arjasul anjas. Kwa sababu ni mushirikuna. Inama ni mushirikuna najasul. Ena. Hawa marrawafu. Ni wale ambaye ikhwani. Mtume wetu hajasilimika. Mpaka tupu yake hajasilimika. Sallam na mdomo rafid. Unajua hiyo? Kama ujijua leo. Rawafid wanasema mtume tupu yake, yani sehemu yake ya siri. Maneno machafu lakini mtasema ndio iko vitabu zao. Itaingia motoni. Limadha? Kwa sababu amemwendea Aisha na Hafsa radhiallahu anhuma. Kwa hivyo tupu yake itaenda motoni. Itaadhibiwa. Hawa ni marafid. Leo watu wengine hatuna shida sisi na marafid. Hauna shida, sisi tuna shida na wao. Sisi tuna shida na wao tena kubwa. Ya kiakida na dini. Hatuna undugu na marafadha. Hatuna undugu. Baina yetu na wao ni rududi la qiyam as-sa'a. Baina yetu na wao ni baghdha. Wao uko na chuki, naam, tuko na chuki na kufar na marafadha. Mashia. La nuhibbuhum wallah. Nubghidhuhum. Tunawachukia na tunawatahadharisha. Hawa nitakana umma itahadharisha. Rawafid? Qur'an kitabu cha Allah yenye ambayo tunasoma ijasalimika wanaona iko na upungufu. Rawafid? وانا جبريل عليه السلام عم يفني خيانه ودين الله جبريل اما ني مؤمنين في الله ممسفه ndani ya Qur'an wanasema badali apatiane kwa Ali radhiallahu anhu utume akachanganyikiwa amepatia nani kapatia Muhammad rawafu mama yetu Aisha radhiallahu anha na mama zetu masahabiyat hawajasalimika mpaka Aisha kwa rafadha ni mzinifu. Aisha mbele ya marafadha ni mchafu mzinifu, mbele ya rafadha ama mbele ya al-sunna na mbele ya Allah na waja wake wa khairi, baraha Allah ala amemsaifisha Aisha atahira tayyiba. Ama hawa al-rijasul anjas wanamtukana Aisha radhiyallahu anha, unaona mtu bado anajipendekeza malak ai marafadha. Abu Bakar wala Umar wala masahaba ridwanullahi alayhim hawajasalimika na ulimi yao sabban wa shatman wa takfiran wa tafsiqa, wanawatukana wanawafanya fan wajawacha wamewafisikisha na kuwakufurisha masahaba wa mtume Muhammad sallam. Si tunasema sio makufari ni waumini? Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadu wa in tawallu fa وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله. ناني هاو باتو نعبو تكياميني كما الصحابة. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. ألم يريدينا واو وين ناني وين ناني أم باو نسمو جريدكنا والصحابة قلبي ياكو تشافو يسافيشي الله يريدكنا. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعوهم لقد رضي الله عن المؤمنين
تحت الشجرة. الله مريزيك أنا واو رضوان الله عليه. mtu anakuja anasema mimi sijaridhika na yeye, nimekasirika na wao, mimi kuna baadhi ya masahaba isipokuwa watano wa sita tu, alafu anajifanya ati wanajifanya wanapenda Ahlul Bait. Hakuna kitu mnawapenda katika Ahlul Bait, ni familia ya Mtume, wake za Mtume radhiallahu anhum. Kwani mbali na hawa rawafadh na mtu wa sunna mpaka sasa nitakaa najua marafadh na hii firqa ifahamu tena kwa mbali na nawasib firqa dhalla hawa manasib ambao wanafanya taani kwa familia mtu salama, leo ni siku yao ya idi yao na furaha. Sisi Waislamu na tusunna, leo sio siku ya huzuni wala sio idi na sherehe, leo tuko katika ibada ya siyam. Eti leo ndio wanapika wanakula, sisi watu wa sunna tumefunga na siku ya Ashura kawaida watu wa sunna wanafunga, sio siku ya kukula na kunywa na kusherekea na kujipaka manukato na manguo mazuri mazuri na wanawake kujirembesha na furaha na hapana. Sisi tunajua idi zetu ambazo zimekuja ndani ya sunna. Tambii nyingine nataka niwapate ili bid'a isiingie kwa dini. Hii siku ya Ashura Musa alayhi salatu wasalam alani mnusuru anja Allahu Musa wa qauma وغرق فرعون وقومه فصام موسى شكرا الا موسى لفوق sasa isifunguke bid'a, unafunga milango za bid'a. Sasa wewe usiko ukipata kitu sasa ya furaha unafunga, hapana. Ibada ya siyam ni ibada tawqifia, usiingishe kwa dini ya Allah bid'a. Leo kuna watu wanauliza siku yangu ya kuzaliwa mimi nataka nifunge kwa sababu I'm very very happy. Happy birthday haifai, lakini usiyake wewe saum ya sunna zimekuja kwa sheria, funge ile imekuja Monday, Saturday, ayam ulbib, arafa, ashura. Unajua. Siku sita katika shawal. Unajua saumu za sunna. Sasa usianze kuongeza. Musa si alifunga. Kwa sababu Allah alimuokoa. Sasa hata mimi nikinusuriwa. Siku yangu tanusuriwa na adui yangu. Ama nikapata mali. Ama nikaoa. Ama ni nini. Sasa mimi nafunga. Mbona unafunga hii saumu takhsis? Kwa sababu ya kuoa. Mbona leo unafunga? Kwa sababu nimetoka jela. Mbona leo unafunga? Kwa sababu nimeshinda adui yangu. Kwa sababu biashara yangu imekuwa kubwa. Hakuna hivi. Wallahi tatahadharisha bid'a mpaka tukutane na Allah. Na watu jana walifanya takhsis usiku ya jana. Kiyamu leo sali wakati wote. Lakini hakuna takhsis ya ibada. Kwa sababu kesho ni Ashura fanya takhsis. Kuna leo watu wanaenda makaburini huko takhsis. Kuna ziara ambayo ni sharia, kuna ziara ambayo ni shirkia, kuna ziara ambayo ni bid'ia. Katika ziara bid'ia ya kuzuru makaburi, hujakatazwa kuzuru makaburi, lakini ukiwekea siku muayana, ayama ambayo ni muayana, khususia, mtazuru siku ya Jumaa kila Ijumaa, kila Thursday, kila siku ya Idi, kila siku ya Ashura, hii ni bid'a. Hii ni bid'a na inaitwa ziara. Tumeelewa na bid'ia. Tujiepushe na bid'a, ikhwa, tujiepushe na bid'a. Na kuna wengine wanaihasusisha zaka siku ya leo kwa sababu ya Ashura, wanaihasusisha zaka. Usihasusishe ibada na ukaweka ibada sehemu ambayo Allah hajaweka na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Tahadharisheni ikhwana bid'a. Tukue mbali na hii siku na nawasib na rawafid na aina wote wa bid'a. Tusihasusishe ibada ambayo imekuja ni siyam, funga tasu Ashura. Na kesho usifunge kwa lengo ya siku moja baada ya Ashura. Kwa sababu ile hadithi iliyokuja, sumu yawman qabla au yawman ba'da, tunasema hadithi ya Ibn Abbas kama Muslim na Ahmad, hadithi dhaif. Man fi sanadihi? Muhammad bin Abdurrahman bin Abi Layla. Wa man? Daud bin Ali al-Hashimi. Muhammad bin Abi Layla, Muhammad bin Rahman bin Abi Layla. سيو الحفظ أخواني في الله يحديثي فاني كازي أجمع في لكيش ففويني سنة إخوان نموامي شواتي ألا بايني سنة. طيب فسواتي ظلوم نفسيا ونبدا إخواني وسي ظلوم نفسياك ونبدا بداني شاري بداني نزيقو بداني اسم بداني تعبي أسئلة الله
bid'a ni sababu ya mtu atakutokunya katika hodhi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tatasema suhqan suhqa, bu'dan bu'da liman badala, kule ambaye amefanya amefanya tabdil na taghyir kwa mbali. Yule anapenda mtume afate sunna, achana bid'a, tuachane na maasi, aina zote za maasi. Paka lini akhi kulewa? Paka lama. Kila siku napatiwa nasiha, mawaidha, insha Allah nitabadilika. Siku mbili tatu pombe tena. Unanuka pombe unaonka onka chini. Kala Allah, kala Rasul, nimeelewa. Tena, paka lini? Na ulevi. Paka lini? Zina. Paka lini? Kuua. Paka lini? Kuiba. Ilamata. Ilamata. Hauchoki? Na dhunubu na maasi? Tubu ila Allah Azza wa Jalla. Bedelika. Anza safha jadida. Anza peji upia, ukrasa upia. Ya tauhidi, na sunna, na taa, na ibada. Sasa, usifanye ambayo ni dhulma, ambayo ni shirki. Ina shirka la dhulmu na azim, baina mja na Allah. Nafsi yako usidhulumu, Allah amekataza kudhulumu. Nafsi yako usidhulumu na bid'a. Usidhulumu nafsi yako na mikhalafat na maasi. Usidhulumu wengine. Ndani ya ashur na mwezi zingine. Kala alayhi salatu wa salam, إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا. ألا هل بلغت حديث أبو بكر أبا النفيع بن حارث صحيح ما كتب سلا زمزية أن كتب أشهر حرم أبا منين ذو الحجة يا عبد الله. حديث ينصع مسلم حديث أبو هريرة كل مسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. Paka lini ya Abdallah wa ya Amatallah unamaga damu za watu? Ilamata unasimamia watu njiani kwa uwa. Kumaga damu zao. Limada taktuluhu? Limada? Mbona unamaga hizi damu? Waman yaktul mu'mina mutaamida. Fajazau jahannam khalidan fiha. Waghadhiba Allahu alayhi walana. Waadala wa azaban azima. Ilamata unasimamia laana ya Allah. Ghadab ya Allah. Hasira ya Allah mpaka lini? Ila mata unatafuta wewe mwenyewe na mikono yako hasira ya Allah, laana ya Allah, adhabu kubwa mpaka lini? Unaua na unaua watu kwa vita ambavyo vina sababu. Vita siku hizi mingi watu wanapigana urangi, ukabila, uinchi, mambuzi na mang'ombe na makondoo, madamu, makabila nzima zina maga damu zao. Mpaka lini wewe utakuwa na maga damu za watu Waislamu? Mpaka lini? Ila mata صفة عباد الرحمن والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفور رحيم ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. Ila mata unafanya kuwa? Mata. Ila mata. Uchoki. Umeua wengi. Tubu ila Allah Azza wa Jalla. Kuna aliyeua watu 99. Akamalizia 100. Fataba. Fataba Allahu alayhi. Tubu ila Allah. Tubu ila Allah. Kabla hujakufa kwa hali kama hii. Kuwa ni haramu. Damu. Kumaga wa Islam. Haram. Kuwa. Ifai Islam ni kasa. Sasa usidhulumu nafsi yako na dhunubu na maasi. Na usidhulumu wengine. Mpaka lini uzini? Mpaka lini kalfu kusingizia mabinti za watu? Hauchoki ya akhi? Labda binti umemtafutaka kukataa, au mwanaume umemtafutaka kukataa. Sasa unamuharibia jina. Ule msichana melala na wanaume wengi. Endelea tu. Endelea. Tunatafuta ile unataka siku miguani masiku. Unafahamishwa ni katika kabairu dhunub. Masala kusema mtu amezini ya akhi shay fi shay. Tena niliona kwa giza, niliona kwa kona. Ya akhi umeona hivi hivi. Kitu ndani ya kitu umeona. Masala ni shara. Masala ni dini. Sio tu niliwapata haa tu wanazinini. Wero poko tu na mdomo yako ifungua tu. Walladhina arbuna almuhsanat. Walladhina arbuna almuhsanat. Thumma lam yatu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda. 80 jalda. ولا تقبل لهم شهاده ابدا واولئك هم الفاسقون. الله مسمى ان مفاسق تو مفاسق انت ambaye anatuhumu wanawake wamezini na ana baina ni fasiq
شاء أم أبا فاسق. هنا وشهدي واتواني نكام ويني بوانا يكي كنا كتو نيتو اللعان هنا أبا يو مسألة كوين دي عند في فيديو يكي أنا زيرينجي أبا كما نمكواكو أبا na kama ni mume wako hapa na ujiombee laana na maangamio ya Allah azza wa jalla, ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala na laana ya Allah. Sio tu mchezo mchezo tu, mke wangu anazini, mume wangu anazini, alafu siku mbili tano wamerudiana tena, ha, my wife my husband kesho amezini, masala dini. Na ule mwingine mabinti za watu, kila binti mzinifu, huyu ni wanaume, huyu ni kadha, endelea tu stamir. Dhulumu tu nafsi zako na dhulumu wengine. Lakini kuna yawma al-kiyama. Ila dayani yawma al-dini namzi wa inda Allahi tajitami'u al-khusumu. Fata'alam gadan idha al-taqayna. Ha? Na zaadil? Inda al-maliki mali al-malum. Utajua, sifita bilkana sika kiyama nani buwenye lawama. Khusuma ni baina yaday Allah azza wa jalla. إلى الديان يوم الدين نمضي وعند الله تجتمع الخصوم. أسمته لكن يكون موقف بين يدي الله. أما الله أتفني وديني فأكم بوزي أن يبين بين دوك أن يبين بين تفتيه بين بين الحاكم نا تكوى الله من يكوكمني الله سبحانه وتعالى. أسمته دنيان سمته لكن يكون يوسك وين دليا عند لي أنا غيبة فوسكي. Unakatazwa kila siku, wachana na ghiba, wachana na namima, ni haramu, ni dhambi, husiki ya akhi, wachana na ghiba, wachana na namima, wachana na tahrish, haitakusaidia, itakudhuru fi dunia wal akhirah. Masala ni jana na nar, husiki. Sasa utakuja kusikia siku miongoni mwa siku, utakuja kujua hii ulimi na shari imekupelekea motoni. Kuna wengine itawapelekea janna na kuna wengine motoni. Tuali uzi wa hadithi ya Abu Hurairah fi sunan. Nini naingiza watu nara? Akasema alfamu walfarji, tupu na ulimi. Naingiza watu wengi moto, tupu na ulimi. Usipohifadhi tupu na usipohifadhi ulimi, usilaumu ila nafsi yako. Nasikia kiyama, faman wajada khairan falyahmadillah waman wajada ghaira dhalik fala yalumanna illa nafsah. Silaumu isipokuwa nafsi yako. Umeambiwa nususi imesimama na hujaj qaima juu yako ya kwamba ghiba ni haram. طيب لكل همزة لمزة. قال سبحانه وتعالى هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم. نصوص دين كوجا. ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. كم نصوص؟ إنهما لا يعذبان وما يعذبان في كبير. أما أحدهما فكان يمشي بالنميمة وأما الآخر فكان لا يستتر من بول. أخرجه حديث ابن عباس. فنعذبيه وخسابقان النميمة. حديث حذيفة لا يدخل الجنة النمام. صحيح نصوص. مثلا الجنة أكو أنا أريك بارون إلى ليه تنظم نفسك كلا سكو غيبا إلى متى؟ نصوص نادلة يتجوز مويوك وكونا ورع نخوف يا الله حتى مرة موجت كم وقف الله كيفادي ولمياك ونيفادي ولمياك وانت كسم غيبا نميم ونموقف الله إيه ونوقف لقاء نموقف بين يدي الله. Na unajua kuna mizani ya kupima hasanat na sayiat. Ila mata utamuogopa Allah? Ila mata kalbi yako itaingia hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ila mata? Ila mata mje atamuogopa Allah na atarudi kwa Allah? Hebu sikiza, wewe unasengenya watu, sikiza hadithi ya Abu Hurairah fahamu. Mtume anasema, aliambia masahaba, atadruna man al-muflis? قالوا المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع. قال إن المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة ويأتي قد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا فيعطى هذا من حسناتي وهذا من حسناته فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. إذا النصوص كما أنتك فنيانايو كاذي وكتاك توفى لكن أتجو يوسيكو يوم الحساب يوم القيامة يوسيكو وتيفهم. أنا سأل مع السلام ونجو إلى الفلسيكا فلس
زيرو زيرو na kitu. Hoe haya. Muflis. Masahabu akasema ni yule ambaye hana pesa, dirham wala dinar wala vitu za nyumba, akamwambia bana, wewe hajafilisika basi. Wewe hata kama una kitu unakaa kwa nyumba haina hata sufuria moja wala kijiko moja hujafilisika. Maadamu akakata tauhid na sunna. Sikiza wale wafilisika, hata kama uko nyumba ya ghorofa na una mali na sikiza kufilisika sasa. Ukitaka kujua umefilisika wewe ni zero. Sikiza. Kufilisika kwako ni ya kumaliza akaunti yako. Leo watu wengine wakifungiwa tu akaunti hapa wanalia. Pesa yangu imefungwa tafadhali ni akaunti kidogo tu imefungiwa dunia. Je, ukipata yao malkiyama ile yote ulikuwa unafanya akaunti yako hamna. Vipi? Muflisi ndio anakuja yao malkiyama na sala. Masha Allah, 5 salawat. Allahu Akbar, Allah. Masha Allah, jayid. Siyam, Masha Allah, 10 siyam za fardhi, siyam za sunna, Masha Allah. Allahumma barik. Ha, Masha. Zaka, munfiq. في السراء والضراء انا طوع كرام الضيف كرام الناس وكذا شيده ني نيني هو يا جماعه ده شيده yake na mikono shida yake matatizo yake akifungua mdomo ndio matatizo mtu mzuri tu kirimu watu anasali anafunga lakini hawezi kudhibiti mdomo hii ndio shida yake na mkono yake na mpuna kuna muslimani sali muslimuna min lisani wa yadihi sasa nini anakuja يوم القيامه قد شتم هذا tusi matusi makubwa makubwa kadhafa kadhafa kusema mtu amezini kazini na watu kafanya hana ushahidi akibanwa hivi unajua niliambiwa nilikuwa nadhania nilikuwa usioe msichana fulani bwana ni sio mzinifu mwingine akiona mwanamke anapita hapo mzinifu mzinifu kadhaf inaitwa kadhaf inaitwa nini ya tatu safaka dama hada ana nguvu mashaallah chukua chuma piga kwa kichwa piga nyundo pasua kichwa kata na panga piga yeye na silaha msingizie kwa dola kitu hajafanya anauawa endelea tu maga damu piga uwa singizie watu wamezini kijana ni mzinifu msichana ni mzinifu kadha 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 endelea tu يوم القيامه watu wanakuja laini sasa kanitusi kanipiga kamaga damu yangu kachukua mali yangu siku hiyo hakuna kulipana dirham wala dinar hebu tukae mpembeni tuongee muda ya kuongea iliisha ku agree let us agree let us solve this issue tumalize malize sahi maliza maliza sahi duniani huko hakuna kumaliza ikifika mbele ya Allah hakuna tukae kando hakuna kukaa kando hakuna kuongea kando kulipana lipana hakuna dira wala dinar ni afwa ni samia amna hiyo hasanati yake pewa pewa hasanati ya mtu ikiisha itabaki nini sayiat dhambi mtu anapatiwa dhambi hana hasana na yako na sayia unatarajia ni akuwe mtu wapi mtu ambaye hana hasanati yako na sayia atakuwa mtu wapi mtu motoni atakuwa mtu wapi atakuwa mtu wapi? Hasanati imeisha. Sayiada wako naye. Atakuwa wapi? Sasa wewe jichagulie. Kama unataka janna, njia yake ushaambiwa. Kama unataka nar, kuna njia tu hapo. Rahisi tu. Rahisi sana. Tukana watu tengenya. Tuendelea tu hivyo. Very simple. Jichagulie tu njia. Wewe mwenyewe unajichagulia. Ala sema, alam naj'al lahu 'aynayn wa lisaana wa shafatayn wa hadayna rajulayn. Umeonyeshwa hii na hii. Chagua. Haya. متوصل حديث ابو هريره البخاري مستنى سواء من كانت عنده مظلمه لاخيه من عرضه او من شيء فليتحلله منه اليوم من قبل ان لا يكون دينار ولا درهم ان كان له عمل صالح اخذ منه بقدر مظلمته وان لم يكن له حسنات اخذ من سيئات صاحبه فحمل عليه منانا ظلم اكو وينزاك من كانت عنده مظلمه من اخيه من عرض او من شيء من كانت عنده مظلمه لاخيه من عرضه او من شيء كما هنا ظلمته ظلمت عرضي yake مالي yake مين فليتحلله منه اليوم تحلل يا اخي مو من سماع واي يبرى من حق صاحبه تجممنا رحمه الله ايه امبا يمسمع شيخي kama mali yako umechukua mrudishie tu acha ujanja mingi sio mimi sio mimi kadha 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 kadha
سوء سوء الله يكون يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور فليتحللوا من اليوم قبل أن يكون سيكون بها كنا كلفان درهم ولا دينار كما كنا أعمال الصالحة ولفان إن تشكلوا فيا من ذاكو نونا ببشوا نين سيئات ألف مشوا لموتون والعياذ بالله تسيذلوم واتو واجه الله كما نينو au kwa vitendo. Na kama umefanya wanadamu wako kuna toba. Tengeneza yale uliharibu. Tuacheni ujanja ujanja kwa toba. Tuacheni ujanja shekhi. Hii ujanja ujanja mingi haitatusaidia nasiha kwa Waislamu. Ni bora nimekaa kwa nyumba nimefanya istighfar. Hadi haki ya watu. Barakallahu fiik. Huquq za watu haqu adami. Wewe na Allah utalia qiyamul layl tabki mashaallah. Nakumbuka madhambi zako wa rajulun zakara Allah khalian fa falat aina tamam lakini haki ya watu huquq za watu intakana irudishwe kama unataka salama siku ya kiyama huquq irudish kama ni mali irudish kama ni ardhi ulichafua safish hal alaysa rabbul jabir ittaqu dhulma fa inna dhulma wa dhulumatun yawm alqiyama kuna watu watakuwa na giza shafa Wallahi tukicheza giza huko mbele yani hakuna nuru. Ogopeni dhulma kwa sababu dhulma ni giza. Siku ya kiyama unataka nuru? Unataka nuru? Nuru ni tauhidi na sunna na haki. Wacha batil, wacha ghiba, wacha namima, wacha tahrish, wacha buhtani, kuwekelea watu jambo hawajasema na hawajafanya. Utruk hadha. Qala salama tadruna mal ghiba? قال والله ورسوله أعلم قال ذكرك أخاك بما يكره فقيل إن كان في أخي ما أقوله يا رسول الله أرأيت إن كان في أخي ما أقوله قال إن كان فيه ما تقول فقد اختبت وإن لم يكن فيه ما تقول فقد باهت غيبة لكم تجد دقياك وكتو أنا شكية هذا هو الغيبة وتعريف يا متوي محمد صلى الله عليه وسلم Sasa ikhwani. Hii mwezi na mwezi mwingine tuachane. Kumaga damu, kupora mali. Moa mali za watu unapora kwa ujanja ujanja. Conman, wizi, upitaji njia, eh? Kusengenya, ghiba, namima, kupiga, kuua, kudhulumu. Usidhulumu nafsi yako ndani ya mwezi ambao ni katika ile ashuru sura. Allah ametuambia subhanahu. Usidhulumu nafsi zenu. Sasa nasiha ambayo tumetoleana ya kwamba tujitahirishe na shirki, tujitahirishe na bid'a, tujitahirishe na mikhalafat na maasi. Kama ni baina yako na Allah, tubu ila Allah azza wa jalla. Allah azza wa jalla anakubali tauba ya waja wake. Walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum ذكر الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب الا الله ولم يسروا على ما فعلوا وهم يعلمون فتكاموا من فعل ظلمه مظلوم نفسي اكو ذنوب روديكو الله كل لو استغفر ثمان يدعوني فاستجيب له ومن يستغفر فاغفر له ثم له فيدعوني فاستجيب له ومن يسالني فاعطيه ومن يستغفرني فاغفر له كل لو سكنا امبيه ساومب مسامع ونجكذانا في السنجيز Nani anataka nimsamehe? Eh? Wewe unasema mimi niko sawa. Na una makosa ikhwani. Kuna madhambi. Tunabala tusamehe. Amka omba msamaha kwa Allah kusamehe. Muombe msamaha. Kama wanadamu naomba msamaha bwana Allah usimuombe. Please forgive me. Please please. Sasa Allah muombe msamaha unamkosea. Na akikukasirikia Subhana wa Taala. Takiona. Inna batsha rabbika la shadid. Kishiko tu ibutalia. Omba msamaha mapema, rekebisha baina yako na Allah. Mapema kabla hujafikiwa. Unaacho tu. Laumli lahu minna kaydi mati. Innahum yakiduna kayda wa akidu kayda famahilil kafirina amhilhum ruwaida. Pata tumda. Sikilo tachukuliwa. Inna Allah la yumli lidh-dhalimin hatta idha akhadha lam yuflitu.
وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. لا جزت الله نقونا ألم يعلم بأن الله يرى يراك كني ونونجي كني ونفني كني ونتندفل ونجفني الله نقونا سبحانه كما نمكويلي كما نمونجو الله نقونا نونا باتيو تبقى لكن السيكو ميغويني موسيكو تلاتو مبالي يا واتو هذاراني وجوليكاني يوم تبلى السرائر yale ambayo unafanya ama Allah anazaamua kukufedhehesha duniani ama akakuachia siku ya kiyama ukafedheheka yauma tuba la sarai omba Allah tauba na istighfar na sitr mtuba anafanya tauba na istighfar fi al-yawm akthar min 70 marra na fi riwaya 100 marra mbona usifanye tauba na istighfar wewe nani fanya tauba na istighfar fanyeni tauba na istighfar tauba liman wajada fi sahifati istighfaran kathira wallahi fa استغفار سيكون امشان اقول تستغفر ربكم انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا وينزلكم بأمال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم انهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم اطوارا يا اخي تتوبونك الله يا ايها الذين امنوا توبوا الى الله توبة نصوح وتوبوا الى الله جميعا ايها المؤمنون لعلكم تفلحون تتوبونك الله الاني منك ورحمة نستمعها سبحانه وتعالى يغفر الذنوب جميعا ترديكوا الله تتوبوني توانزا اوبيا تمليليه مولا ويتو توانبي الله تمكوكوستيا تستمي ظلوم نفسيتو ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين انبا انبي الله من ظلوم نفسيكو الله نسامي الله وسيني تشكولي قوالي انباي نفاني نهرمي نستيري انبا الله ستر نعفو نمسامح قبل وجكوف يا إخوة توبوا كو الله تواجهوا جانج توبوا كو الله خلاص كما مفانيا منزاكو مو بمسرف الله ينبيا ندقياكو أخي حصل كذا وكذا يا أخي أطلب منك العفو يا أخي قبل أن لا يكون درهم ولا دينار يا أخي يا أخي نمكوسي أطلب منك العفو يتقوسني والله إن أمتو خير تقصر والله لابد أمتو أكون عناد يا أخي نمكو ظلوم nimekuwekelea ili kuzungumzia jafanya kitu ambaye anapenda akhi swan tumeleona ya akhi afank na inaisha issue badali يوم القيامه baina yada illahi subhanahu wa ta'ala yani nyepesi kwako angalia hii duniani ndio nyepesi au usimame ne mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala uhukumiwe vile nafaa na hapa dunia hata ichukue dakika 5 10 akhi hata sikizo watanini wako wazuri sana kwa kuongea kama nilikukosea kwa kujua na kutojua yani vengi yani alafu kama nimekusamea si rahisi tu akhira jua sisi ni wanadamu labda nimekukosea kwa kujua au kutojua sasa uwe nisamee yani nakusamea yantai ama nangojea huko mchezo kubwa huko safisha hapa kabla huko إن كنت عاقلا فاهما تنجنز هابا هي كجوهك بيوس يوزي رودي چين هيتا كسايديا كما نجوه مكوسيا كبيسا نو مظلوم متو نو مموكليا نو ممفانيا فيتا مبا هايفاي نانداني يا نفسياكو نجوه سيو مومي تمسامع إيشي أخي إيه بس لغي يامو رفكي يامو ماما يامو بابا يامو أمي وامو أمكي وامو قبل يوم أبا كنا ديرام ولا دينار خلاص hata ikuchukui muda wa man tawadha lillahi rafa'ahu Allah kumbukeni wallahi duniani utajiweka chini hata kunwa kuliko kutupwa katika moto hakuna dhila kuliko mtu ashikwe atupwe motoni hakuna dhila kubwa kuliko afadhali duniani ujiweke chini wallahi ni izza na karama kwako wa man tawadha lillahi rafa'ahu duniani na akhirah pata rifa kuliko ujifanye duniani mkubwa yawm alqiyama ushikwe kafanya nini katengenya katukana wewe ndo msengenyaji muwaji mudhulumuja upo motoni huko kuna dhila zaidi kama hiyo kuna dhila na tunaomba Allah azza wa jalla tudhalilishe tuingiza motoni wake sababu utakuwa umedhalilika shekhe kuliko kushikwa kupigwa viboko kuna dhila ushiko utupe ndani ya moto yani dhila hakuna dhila zaidi yani hakuna udhalilifu zaidi hiyo hakuna khizi zaidi kuliko hiyo sasa ikhwani fillah hiyo ndio yale ambayo ningependa sasa ikhwani fillah katika ishu al-hurum tujiepushe na shirki, tujiepushe na bid'a, tujiepushe na maasi, tujiepushe na mukhalafat, tuanze safha jadida. Tayupi.
safisha, rudi kwa Allah, omba msamaha, change, kuja mtu wa tauhid, sala, saum, zaka, haji, ibadat, muamala tayyiba. Jitahidi ubadilike shekhe, kila mwaka wewe ni ule ule tu. Jitahidi muamala nzuri kama baina mume na mke, baina mtu na wazazi wake, baina mtu na majirani wake, baina mtu na mwalimu wake, baina mtu na marafiki yake. Anatengeneza muamalat, kisha watu wanaendelea. Hii dunia hatujui tutakaa siku ngapi na tutaondoka lini, hatujui. Wallahi huwezi jua. Kuna watu shekhe anatoka kabina fika hapa akhi, hata anaaga watu. Kupanda tu gari hata wajaenda distance wanaanguka. Mnakumbuka ile ndege ya Ethiopia? Ilichukua dakika ngapi huko? Haonyesi mne. Ilikuwa dakika ngapi sasa? Wallahi ifiki dakika 10. Watu wamepaki na manini wanaenda wameaga familia zao. Ndege tu kuunuka hivi. Ijatoka kule. Kuunuka tu hivi. Hakuna hata mtu mmoja alibaki. Kuna watu hivi wanapanda meli hivi, kusonga tu hivi ndani ya maji inazama. Watu wanakufa pale. Gari anasema mimi nafika tu hapa, anaona ni karibu hapa Nairobi. Una hakika unaweza kuja? Umekuja kichwa imebondeka bondeka na miguu kufu. Huwezi jua. Useme tu ni hapa. Hapa karibu tu nafika. Naenda tu hapa. Takuja tu kesho. Nasema inshallah. La taqula li shay'in fa'il dhalika ghadan illa inshallah. Ya akhi, kuna watu wanalala kiamka amekufa. Kuna watu wanasema ana cross njia, umemwacha tu hapo msikitini. Anavuka hivi barabarani gari na kuja pita naye mike on the spot. Kuna mtu anatembea hivi anaanguka tu. Kuna watu ndani ya sala wamekufa wakiswali hivi akisujudi hivi, watu wanaamka na baadaye kwa fulani amekufa. Naomba sana juu ya kelea kidogo vinaamka amekufa. Sheikh, hatujui siku gani tutakufa. Tutengeneze kwa sababu tunaenda kukutana na Allah. Tengeneza yale ambayo itafanya kukutana kwako na Allah ikuwe nzuri. Kila mtu anajua. Wewe sasa hivi ukikufa uko tayari kukutana na Allah. Huko. Wengi wao wasema ah, bado bwana. Anajua ile uhusiano sio nzuri. Uhusiano yake na Mola wake sio nzuri. Anajijua. Bali inshallah si basira wala alqa ma'adhira. Anajua uhusiano yangu na Mola wangu sio sawa. Niko na baadhi ya vitu nataka nisafishe kwanza. Kwanza acha kwanza ni ushirikina, baada safishe bid'a au levi dhulmani. Kuna vitu nataka kusafisha. Safisha mapema. Hujui utaondoka lini. Man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ah. Waman kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ah. Na wakati gani wakati unakufa roho inatolewa, utaona mahali ambayo uko kama ni jana na nao. Muumini atafurahi kutana na Mola wake kwa sababu yale yuko mbele ni khairi. Na ule mtu muovu anajua ile uovu anayefanya. Akionyeshwa mahali anaenda hataki kukutana na Allah. Yakrah. Anachukia, hataki kukutana na Allah. Kwa sababu anajua kinyatalipwa sio ni itamfurahisha. Anaanza kulia kabla hata hajaingizwa kaburini. Mimi nipeleka wapi? Mbele ni, anajua ni danger. Tengeneza kule mbele, safisha njia. Ikuwe salama. Wewe na Mola wako ukikufa ukulizwa marabuka wa manabii kwa madini, kuna wewe rabbi yako namjua, kuna ushirikina, mtume wako namjua ni Muhammad, wewe ni mtu wa sunna, dini yako ni Uislamu. Hujaichafua Uislamu wako. Utaweza kujibu hizi asila. Sasa ikhwani fillah, tuhifadhi nafsi zetu. Tusighurishwe na shaytani. Tusifuate shaytani, ni adui yetu. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Ya ayuha an-nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wa la tattabi'u khutuwati ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin inma ya'murukum bis-su'i wal-fahsha' wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Nala sama yuridu ash-shaytan an yuqi'a baynakum al-'adawa wal-baghdha fil khamri wal-maisir wa yasuddakum 'an dhikrillahi wa 'ani ash-shalah wa hal antum muntahun alam hadi lakum ya bani adam alla ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa ni'buduni هذا صراط مستقيم. شيطان عدو كم من النصوص من القران شيطان انا تغور انا غور وجه الله اللي تشكو هذه كبوتهزا اسفكو watu ikhlas na watu wema. Shaytan siku ya kiyama atasemaje? Waqala shaytan lamma qudiya al-amr inna Allah wa'adakum wa'd al-haq wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li 'alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li فلا تلوموني ولوموا انفسكم ما انا بمصرخكم وما انتم بمصرخي اني كفرت بما اشركتموني من قبل ان الظالمين لهم عذاب اليم. صوت ابراهيم شيطان سكوا بقى تطوكمي وجنا نار شغله كده بقى مين اللي كويته تو كفاتا نجيان وسيلاوم لاوم نفسي اكو بقى تعالى تساعدني انا عايزك تساعديني
Mimi niko mbali, shetani yuko mbali, ikifika mahali mabaya. Niko mbali na hiyo ushirikina yenye mlifanya. Mbali. Kaida shetani, inni bari'un minka, inni akhafu Allah rabbil alamin. Ndio kaida yako shetani. Anakuhura alafu anasema mimi niko mbali. Eh, dhalim anamwambia dhalim wako na adhabu kali. Shetani anaita wale wenye walimfuata madhali. Inna dhalimina lahum adhabun alim. Una adhabu kali. Si nyinyi mwaasi hapo. Ala anamwambia abuduni mkakata. Alama hadilikum ya bani adama alla ta'budu shaytan. Eh, la tuti'u. Msimti, lakini watu wanamti. Yoma al-qiyama shaytan kama usimlaum. Sasa ikhwani fillah tuache shaytan. Kufuata shaytan na tariki za shaytan na mapambo za shaytan anakupambia piga, kata, ua, sengenya, dhulumu, hata kupeleka wapi? Hata fanya nini? Ya ghurrak. Shaytan anajua kuhuru. Ah, usikubali sulhu. Utakomba msamaha utadidanilisha. Nishkazi ya amalu shaytan. Usiwai taraja. Usiwai omba msamaha. Usiwai rudi kwa haki. Ule mshirikina na mpambia. Doko sawa. Ule mtu wa bidaa. Iyo miaka 30. Niseme nimetubu. Niseme nimetaraja. Kijana mdogo atanishinda. Wee delea tu. Uye shaytani. Ya tobi lallah. Kuna shida yanu kitawa nimetubu. Siku kuwa najua maulidi ni bidaa. Lakini leo. Walillahi alhamdu Allah menifatia basira. Nikajua astaghfirullah tu si maneno yameisha. Na mimi kuanzia sasa ni mtu wa sunna. Sasa heri hiyo sasa. Na kila mtu atakuwa shida. Wewe utakuwa mtu wa sunna umeacha bid'a. Ili kuanga hizbi. Ikhwani, Khariji, Sufi, Mu'tazili. Rafa, nimerudi kwa Uislamu na sunna. Atubu ila Allah astaghfirullah si unaendelea na khair. Nani nakataza kutubu na kufanya istighfar? Bali al-sunna nakutaka ufanye tauba na istighfar. Wallahi mtu wa sunna mtu akitubu anamkaribisha na anampatia izza. Ash'ari wanafuata nani? Imam alitubu akasema mimi niko na kambali na washa'ira. Bila navua hijaba yangu ndio nimetoka kwa washa'iria. Nilimleta chini. Nilikumleta chini. Bala anaandika kitabu ya ibada kubainisha aqida alisul jamaa na watu wanamheshimu rahimahullah taala ha ashaira uli imam wao katubu bwana kitu nyepesi tu imeachana na mimi ni mtuwasuni si kitu rahisi kweli kitu lakini shetani anakuwekea kitu haba hivi rudi kwa sunna anaona na milima hii kwa tauhidi milima taraja milima kuomba na msamaha milima kwa mwepesi shetani asikuhuru na nafsi yako ama man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata yalmawa janna zuia matamanio nafsi. Sasa ikhwani, nimerefusha mimi nikiona hizi ujuu, wallahi napenda kuwa na sisi kukithirisha nasiha kuongelesha tu katika nyumba ya Allah azza wa jalla, na tumefunga sio? Tendio? Ama kuna mtu njaa imeulevea? Kala Allahu wa kala Rasulu. Ndio chakula chetu leo inshallah. Watu wa jamii sasa hawa bila tena paka magharibi afada. Ndio nimebakishia hapo. Allahu akbar. Almuhim sabat. Sabat ala al-islam wa sunnah hatta nalqa Allah. Wallahi tuko katika njia, tunamwomba Allah atufishe kwa njia. Bimanihi wa karami wa judi wa ihsani ayumitana ala al-islam wa sunna. Ala tufishe juu ya Uislamu na sunna, na ala tutoe kwa ardhi yake tuko waje wema. Mafatih li khair maghaliq li shar. Hatuna dhulma baina yetu na mola wetu, au tumedhulumu nafsi zetu, ama tumedhulumu waislamu na ndugu zetu. Tutoke tuko safi, tumeelewana. Usafi wa mwili na usafi wa ndani iko mbali kalbi zetu na baghdha na shahna. Ya akhi, mbona weka zimu kwa ndugu zako? Walladhina jaa min ba'dihim yaquluna ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم. بون نكون غلا ندغياك الذين امنوا. لماذا انغل؟ لماذا انحقد؟ لماذا انشكي بغضاء شحناك وقلبك واخوانك اهل التوحيد والسنه بعد قلبك كان في توبه بس قلبك كان شيء ديو ففيشا بعد اخونا كلا ساعة نيكو لماذا يا أخي أنت أرفع من هذا؟ ويقول زيدي أيه الله رفعك بالإسلام ورفعك بالسنة
Allah amekuinua na Uislamu na sunna na tauhid. Tumeelewa? Usijiweke chini. Usijiweke chini. Allah amekuinua. Ya rafa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Sasa taka sayuko ile manzila ya watu ambao watu wale niko nini? Baghdha, shahna, hiqd, hasad. Bora amekuwa na mke, bora sijakuwa na. Bora amekuwa na mtoto, bora sijakuwa na. Bora amekuwa na bora amekuwa na gari, mimi sina gari. Amenunua gari? Mimi sina. Alifanya fanyaje? Sasa wacha nimwekee sumu kwa chakula. Sasa bora nilala zake. Goja. Baadaye namrudia yeye, unasikia nakimbia mwenda wazimu. Nini? Wacha ni confess. Unafanyaje? Unafanya nini? Lilele likaroga watu lile na inaanzaka tu hivyo tu. Mwanafunzi anakana wa mbona hako na elimu, mimi sina elimu. Wacha nianze kumdhalilisha na kumwekea. Haitakusaidia. Mbona ana elimu? Mbona ana mali? Mbona ana kadha? Mbona hako na hivi? Mbona yeye anaye? Mbona mimi sina? Haitaweza kukusaidia ya akhi. Sitakusaidia. Ridhia na ile lala kupatia Allah subhanahu wa ta'ala. Kuwa na kanaa. Sema alhamdulillah, Allah amenipatia hii. Uislamu na furaha. Hata ukilala unasema dua gani? Alhamdulillah alladhi at'amana wa saqana wa awana wa kafana. Fa kam mimman la kafiya lahu wa la mubi. Hadithi ya Sahih Muslim. Unalala ukimhimidi Allah. Asa. Ukiamka unamhimidi Allah. Alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Qalbi yako yakata hivi basi. Upatia uhai, unapatia Uislamu, unapatia sunna, amekupendelea khair. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون افرح يا عبد الله انت على الاسلام انت على السنه نانا نكتغلو الاسلام الله الله عز وجل اختار لك الاسلام وكذلك السنه كذلك علم لما لو كنا مذكي ذكي ambao haijulikani ni nini mbona kalbi yako isikuwa yanشرح الاسلام والسنه انت مسلم kuna wengine hawajapata neema انت على السنه wengine hawajapata elimu. Allah anakuchagulia usome elimu na Allah anakupatia fahamu. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Allah arada bika alkhair. Allah amewachagulia wale kitu kingine, wewe amekuchagulia Uislamu, amekuchagulia sunna, amekuchagulia elimu. Eh? Una nini zaidi ya hiyo? Eh? Acha tufurahi. Ni mwezi na zingine tujiepushe na shirki, tujiepushe na bid'a, tujiepushe na maasi. Eh? Tujiepushe na aina zote za mihalafa. Na ikitokea kwa sababu sisi ni wanadamu, tubu kwa Allah. Kuna mtu anakuambia, "Ah, mimi nafanya dhambi na rudi tena najikuta nafanya dhambi." Hata ukifanya ni rudi. Umekosa, rudi kwa Allah, omba msamaha. Kitaelezo tena rudi kwa Allah Subhanahu wa ta'ala. Fanya istighfar. Eh, shetani atakuchezea basi bana. Wewe ni mtu mbaya. Ndio shetani atakufanya katisha tamaa. Wewe ni mtu mbaya, wewe ni mtu wa nar. Hivi ndo anachezea. Sheikh Saleh, kweli Allah atanisamehe, wewe shetani akuchezea. Rudi kwa Allah, muombe msamaha, anza sala, wachana shirki, wachana bid'a, wachana maasi, wachana mikhalafa. Tumeelewa? Hiyo ndio sababu ya tawfik fi dunya wal akhirah. Nasalu Allah azza wa jalla bimanihi wa karamihi wa judi wa ihsani an yuwaffiqana lima yuhibbu wa yarda wa an yulhimana rushdana wa an yumitana ala al-islam wa sunnah. Subhanaka wa bihamdik. La ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.